Mheshimiwa Rais, tunachukua nafasi hii kuweza kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuweza kuweka pwani katika kipaumbele ya serikali yako. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa mambo ya maendeleo ambayo umeweza kutuletea hapa pwani, na tunashukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha wapwani wako ndani ya serikali yako katika nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote kukushukuru sana kwa uteuzi wa mawaziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe ili tuongoze katika serikali yako. Na tunajua pia kuna wengi katika nafasi zingine ambayo umeweza kututunukia. Mheshimiwa Rais, pongezi sana. Wewe ndio rais wa kwanza katika Jamhuri ya Kenya ambaye umejitolea kuongea na wananchi moja kwa moja. Ile town hall meeting ya jana, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ya kwanza kutoka Kenya ipate uhuru. Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo kuongea na wananchi, kuongea na vijana ili uweze kupata yale ya kipaumbele. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi hapa pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya. Tunaunga mkono umoja wa Kenya na tutaendeleza umoja wa pwani. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa mambo ya maendeleo. Hivi siku tatu ambayo umekuwa hapa, umezidisha mambo ya maendeleo katika jimbo hili. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu akubariki. Na nawaomba wananchi tuweze kuendelea kumuunga mkono rais wetu ili aendeleze maendeleo sasa na hata 2027 azidi kuunda serikali atufanyie kazi.